hiyo lazima ingie. Hiyo unajua unaiona iko ndani tayari. Alafu nikuulize brother, ng'ombe ya kienyeji inaweza ng'ombe ya kienyeji ikizaa unaona inaweza toa maziwa lita ngapi? Lita 10. Inatoa maziwa lita 10. Iko. Na unaona blue arifa kwa jaba. Hizo ndio zake. Ni ya maziwa. Unajua najaribu kujaribu kuimagine huyu jamaa kwa jaba. Alafu ile ng'ombe pia inakula pale. Sio kuletea lita 10 ya maziwa, kaya ng'ombe ndio inatoa. Umjango atatoa ngapi? Kwanza umeniita jina lingine maana. Rutia jina kwanza, rutia jina. Unajua huyu jamaa jongi kama anakuanga kiongozi. Ati kiongozi hiyo ni yako. Wewe unakataa, unakataa. Unaona? Angalia rungu yenyewe. Ile ya Moi ni rungu yake ni mimi. Kiongozi, kiongozi. Sasa hapo ndio umeanza kuona uongozi. Karibu, karibu, karibu. Ongea mambo ya uongozi. Nimeona WhatsApp ati unajaribu kutuma tuma ma status hapa ati sijui sijui Majero MCA. Na kusimama MCA. Hakuna. Nataka nisimame MCA. Sasa huo ndio mtu naona. Ona ndio hii. Ona. Baka picha niliweka hapo nikiwa na miwa. Picha yangu nikiwa na miwa ndio hii. Unaona? Sasa juzi ndo nabadi leo. Sasa hii ni simbo ya uongozi. Sasa kama kitu kuna kitu ajui. Nataka nisimame mtaa kama MC hapo. Vijana wa siku hizi. Mpaka uwaeleze lakini una mpango gani? Una. Sasa mpangilio huo ni mtu yangu nimekuwa naye lakini anitakiangi mazuri. Huyu hayuko. Nataka nisimame MC hapo. Bila juu jamaa vizuri. Takua. Niko na facts, najua jamaa vizuri. Juzi niliangukia contract fulani. Jamaa fulani alikuwa jenga ploti fulani. Unakumbuka ile ploti ilikuwa jengwa pale ile kiwanja ilikuwa imefunguliwa pale? Napapata. Pale karibu na dumping pale. Napapata. Unajua ploti iko hapo? Napapata. Juzi ameniambia nimtafutie contractor. Majero uongo kweli? Sasa situliongea mambo ya juzi unaingiza hapa bwana. Uongo kweli? Hata unaharibu akili ya jamaa. Huyu jamaa kutoka hiyo ploti ishe alinilenga do zangu. Kwa hivyo. Ilikuwa 8000. Hao kuangu. Wacha kunini bwana, fanya namna hii. Huyu jamaa ziwaharibie. Lakini kiongozi unakula maboys. Huyu anakula maboys. Huyu mtu kwanza. Hawezi anakula maboys. Kwanza kama kuna kwanza nitamwambia mama makosa ambayo ulifanya hapo kwa site. Mwambie. Maboys ambaye aliipa simiti, aliipa simiti huyo. Simiti gani? Sasa mtoto kukuja nikamwambia huyu jamaa ameipa. Tulia kwanza bwana, wote zumeniseti hapa. Wacha niambie mtu mzito hapa. Sasa kuipa simiti alikuwa alikuja na pick up. Wakaipa simiti 44. Round 1. Hata mekuja kukuja siku ya pili na bado wameipa simiti tena mivuko 72. Sasa mivuko 72 plus hiyo 14 ya kwanza. Wewe umeona hasara namna gani hiyo? Sasa wakati nikamwambia pesa yake simlipi kwanza mpaka afanye hii marekebisho, akakasirika katika mwenye Majero, nyamaza, nikuulize. Wewe ndio ulikuwa contractor, si ndio? Haya, mimi nikakupatia contract. Si ndio? Mimi nilikuorganizea ukitaka foreman ufanye nini? Unishughulikie shughuli mimi unigawie yangu, si ndio? Simiti tulichukua tukaweka kwa store siku hiyo. Hakuna kuweka kwa store. Kwa sababu hatukuona mabati zingine zilienda wapi? Mabati mimi ndo nilikuja hapa kwa zaidi. Sawa. Mabati kama nilikuwa kutoka jenga nayo nyumba yako sasa. Kujenga. Umesikia? Si unasikia? Anajiseti tu hapa. Hata ili tuongelee zile story ya ile ng'ombe yetu ya maziwa. Acha mambo ya ng'ombe. Kuliko ya Majero. Kwanza kura yako ni moja bwana. Acha kuniharibia sasa. Kura yako ni moja. Fanya namna hii ndugu. Acha nikwambie kitu. Tulie bwana, niache kuuza, niuze sera bwana. Brangu. Sasa bwana kitu ya number 1. Wacha kunini hapa bwana. Huyu mtu nani tajaji? Unaona? Wana watu wote ambao wanajifungua wanapata baraka ya watoto. Nakuwa na washukuria. Sasa kujifungua na kupata baraka ya watoto tofauti kwa hapo. Wewe uone kama kuleta mtoto kwa dunia ni baraka. Ni sawa, umesema wakijifungua naomba wapate baraka ya watoto. Kwani kujifungua huko kuenda kujifungua na kupata baraka gani? Kini ya watoto? Sasa kujifungua na kupata baraka. Kujifungua na kupatia unga tano. Na maziwa, wewe na maana gani wewe? Ukakuwa ndo umetusimama. Si watu kwanza niuze sera bwana. Hata kura yako si hapa bwana. Kwanza hata IT hauna. Wakati nafanya kibarua pale huko kutoa hata IT. Nikataka kutoa IT. Halo. Enda pika simu yako huko. Sasa kitu ya pili. Ati pesa ya Majero hapo ni ngapi? Sasa mtu ana gani? Sawa. Huyu ni mtu wa vitina sana huyu mtu. Unaona? Sasa kurudi kwa hedi hapa. Viwanja kama hizi. Yeah. Nataka kwanza nikuwe nikipanda nyasi. Naweka carpet hapa. Weka carpet. Alafu nachukua mabounce wanakuwa kama waini wa kuchunga area. Unaona vitu kama hiyo? Kuna kazi ya bouncer. Umesikia? Kazi ya bouncer. Unaweza kazi ya bouncer? Itabidi upunguze mokoka. Unaelewa? Wacha mambo ya doli bwana. Doli alipa mambo ya simiti. Wakati nimetaja mambo ya simiti umeona maanza kukua mkali hapa. Unaona? Wewe kama mheshimiwa unakuja hapa kama umejipaka mafuta. Mazuri. Bele wazee. Wanyonge. Wenye hajiwezi. Tunakaa kijijini hapa. Tuna mtu wa kusaidia.
Mara tukisha kupatia kiti, unakuja unatusahau, hata tukubuka ni ngumu. Kitu ya maana sana bwana. Wengi wanakuchanga hivyo. Wanakuja wanatanganya watu kwa area hapo, wanawatanganya hapo. Mimi nataka nifanye vitu ambaye inaonekana. Unaona? Nataka nifanye vitu ambaye inaonekana. Uongozi ambaye baadaye kuja kuangalia, hata kwanza wewe nilipata ripoti yako. Mimi nikisimama MCA, yimuta. Hata ya muta kama nalipa pasifa ya kuenda town. Jesu! Sawa sawa? Lakini kiongozi nakuuliza. Huu jamaa yeye. Umesikia ile kitu amekwambia? Nimesikia. Mnakuja tu mnatupata wanyonge lakini hali baadaye unatupotea. Safitia maboys kazi. Ule jamaa hata alipoiba zile masuti na mabati. Wanjua future. Aliiba juma boys hawana kazi. Mambo yako na siasa. Mimi unajua sielewi. Nataka nisimame MC hapa kwa mtaa. Haina shida. Umesema mambo mengi. Umesema sijui kiwanja utaweka carpet, barabara utatengeneza, utengenezee mavijana maboys. Kuna maboys wanataka hata kuwa mabouncer. Kulinda hiyo kiwanja. Una vitu kama hizo. Mm. Na hata nimesikia Tola akikwambia wewe uliepa nado. Na wewe unasema Tola aliepa nado. Tena ukasema Tola aliiba simiti. Unajua kani waheshimiwa. Nikutafutia hao maboys job. Juu yeye aliiba simiti. Juu nyinyi hakuna mkiingia huko nyinyi mnajiona nyinyi wenyewe. Lakini kura ni sisi tuko nayo. Unaona? Hata mimi naona hata wewe huko juu hata kama Tola anaweza kuwa anafanya hizo shughuli zote ya kiwanja ukamkula wewe kama contractor. Kitu ya pili, hizo promises zote, unajua hata huko. Sasa hiyo pesa anasema nimekula hiyo, unajua anakuanga mtu wa vitina sana. Lakini si ni hivyo, yeye akisema wewe ulikula do, wewe unataka ikuwe ya kula, lakini wewe unataka nikubali, yeye aliiba simiti. Unaona hata ikura yangu. Mimi naona hata nipatie hiyo toll basi. Sasa bwana mmeniepa bwana umebaki mpaka wewe mtu mmeniepa. Wewe huko. Sasa hii mtaa mtapata maendeleo acha nikwambie. Hii mtaa mtaendelea kuumia kabisa. Maana watu ambao wamejitolea kama mimi mnatulenga hapa. Umeingilia vitina ya toli mtu yangu. Hii mtaa ni kama huyu toli ameniharibia mpango hapa. Ingize watu vitina kwa area mtaa mzima. Nikiingia mahali nakaa na watu saba nikifanya mambo kikao wanakimbia wananiacha nabaki peke yangu hapa. Lakini lazima nisimame kama MC hapa. Siwezi kubali hiyo upuzi. Hiyo pesa wanasema ati nini? Hiyo pesa lazima nikule. Wacha nikwambie. Wacha wanasema nilikule azimite huko. Hii lazima nipomoe. Sitaki upuzi bwana. Kwanza toli utahama.